بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم بارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب فضل صلاة الجماعة. Leo tunaanza mlango wa 191 min hadha alkitab Riyad as-Salihin min kalami Sayyid al-Mursalin lil-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala. Babu fadli salati al-jamaa, mlango unaozungumzia fadhila za sala ya jamaa. طبعا صلاة الجماعة ndio sala ambayo wanaume wameelekezwa wasali في المساجد katika misikiti na hata pale wanapokuwa nje ya misikiti. Na sala ya jamaa ina fadhila tofauti na sala ya mtu ambaye anasali peke yake. Na madamu kuna msikiti unasaliwa jamaa, basi inampasa mwanaume ahudhurie katika msikiti huo ili aungane na jamaa. Na hii maana yake sala ya mtu atakayosali peke yake ni sahihi, lakini akisali jamaa fadhila zake na thawabu zake ni nyingi zaidi. قال عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. متفق عليه. هين ديو حديث يكوانز اللي يتاج الإمام النووي تحت هذا الباب. حديث ينبغي من بوكية الإمام البخاري فموجنا مسلم عليهما رحمة الله تعالى، من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال كوامتومي عليه الصلاة والسلام أمسيما صلاة الجماعة صلاة جماعة أفضل نبورة من صلاة الفذ، والفذ بمعنى الفرد، نبورة كلك الصلاة يمتم موجة ب27 درجة. Naubora wenyewe wa salatu aljamaa ni kwa daraja 27. Tayeb, hii ni hadithi ya kwanza katika hadithi ambazo zinataja ile fadhila salatu aljamaa. Na riwaya hii ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma imetaja daraja ngapi? 27. Ala kulli hal, faida kubwa tunayopata katika hadithi hii ni ubora wa salatu aljamaa, na kwamba imezidi sala ambayo mtu ataswali peke yake kwa daraja 27. Lakini kadhalika hadithi hii inahimiza juu ya sala ya jamaa, kwa sababu siku zote muumini anapotajiwa kwamba ukifanya kitu fulani kina fadhila, maana yake ni himizo juu ya kufanya kitu hicho, kwa sababu siku zote muumini anakuwa na pupa katika kuyaendea mambo yenye fadhila na mambo yenye kheri na mambo yenye thawabu zaidi na zaidi. طيب. قال عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم صلاه الرجل في جماعه تضاعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا، وذلك انه اذا توضا فاحسن الوضوء ثم خرج الى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة، لم يخطو خطوة إلا رفعت له بها درجة وحطت عنه بها خطيئة، فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه،
ما لم يحدث تقول اللهم صل عليه اللهم ارحمه ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة. متفق عليه وهذا لفظ البخاري. حديث يسيري ياكي أن يبوكيها الإمام البخاري ومسلم كتك سهيه زاو نلفظي ليختار الإمام النووي نلفظي الإمام البخاري عليه رحمة الله تعالى. ونبوكيها حديثي من رواية أبي هريرة رضي الله عنه أمسيما أمتومي عليه الصلاة والسلام صلاة الرجل في جماعة صلاة يمت وأنباية صالي كتيك جماعة صلاة الرجل في الجماعة أو في جماعة صلاة يمت وأنباية صالي كتيك جماعة تضعف على صلاته في بيته إن أنجز وكتك وجير أنما لبو جو يصلاياك أنباية صالي يمبانك واكي وفي سوقي سكونك واكي ذمانا سيمياك بيشارة أكيو يكم ينبي inaongezewa malipo salatul jamaa 25 dhifa mara 25 zaidi wadhālika annahu idha tawaddaa na hizi ni kwamba pale mtu atakapotawadha fa ahsana alwudhu'a akatawadha vizuri kabisa na tumeeleza maana ihsanul wudhu' ni isbahul wudhu' kwa maana kila kiungo ukitendee haki yake ufike pale ambapo unatakiwa kufika kwenye kuosha. Hii ndio maana isbaghi alwudu bila kuacha mabaka kwenye kiungo husika. Wadhālika annahu idha tawadda na haya malipo yanapatikana pale mtu atakapotawadha fa ahsana alwudu'a katawadha vyema. Thumma kharaja ila almasjid kisha akatoka kuelekea msikitini. La yukhrijuhu illa as-salatu hakuna kinachomtoa kuelekea huko isipokuwa as-sala. Qala lam yakhṭu khaṭwatan mtu huyu hatapiga hatua illa rufi'at lahu biha daraja isipokuwa kwa hatua hiyo atainuliwa daraja taban fil janna wa hutta anhu biha khati'a lakini pia kwa hatua hiyo atasamehewa madhambi fa idha salla anaposali lam tazal al malaikatu tusalli alayhi madana fi musalla malaika wanaendelea kumsalia madamu yuko sehemu yake ya kuswali ma lam yuhdith madamu hajatokwa na hadathi au hajafikwa na hadathi taqulu anasema malaika katika kumwombea allahumma salli alayhi ewe allah msalie allahumma arhamhu ewe allah mrahamu wala yazalu fi salatin man tadhara salah na mtu anaisabika kuwa yuko ndani ya sala madamu kilichomweka msikitini ni kusubiri nini الصلاة. طيب كتيك حديثه يلبوكيا أبو هريرة رضي الله عنه يمتاجا زيادة يدرجة 25 نا حديث يا ابن عمر تليوان زنايو يمتاجا زيادة يدرجة 27 na طبعا 25 ni tofauti na 27 kwa hiyo lipi ni lipi hapa amesema Imam Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala ammatu man rawahu qalu 25 daraja illa ibn Umar fa innahu qala 27 daraja wengi wale walipokea hadithi hii inaeleza fadhila za daraja au fadhila za salatul jamaa ومتاجة هي 25 ويسبقوا ابن عمر روايك رواية يا 27 هاني منين يا الإمام التلميذ عليه رحمة الله تعالى كاتك كساني هذه رواية كم برواية نينجي زنتاجة 25 يسبقوا رواية يا ابن عمر عم بتميونا هبا إنتاجة 27 كيو ما وجه الجمع بين الروايتين ننمنا جانت نويزا كساني هزي رواية مبيلي 25 27 نزوت نزمزي فذيلة زا صلاة الجماعة لكن أولي كان إدادي نتفوتيانا نزوت ني حديث صحيح يكوانزا متفق عليه عند البخاري ومسلم يبيلي بيا
متفق عليه. جبه لفظي لفظي الإمام البخاري، لكن معناه حديث بيري زوتني حديثي صحيح، لكن ظاهر ياك كان في لزنا بينجانا. Japo hakuna kupingana, wanazuoni wamekusanya baina hizi riwaya mbili, na katika yale waliosema qalu anna alqalila la yamfil kathir, inapotajwa idadi ndogo huwa haipingi idadi kubwa, na hii ndogo inaingia kwenye kubwa. Kwa hiyo kana vile riwaya 25 imetaja sehemu katika malipo, na hii 27 ikataja malipo yote au fadhila zote. Tunaelewana? Kwa hiyo hii 25 imetaja sehemu na 27 imetaja yote. Kwa hiyo maana inakuwa ni ile ile. Hii ni jibu moja katika majibu ya wanazuoni. Na wengine wamesema as-sab'u mukhtasatun bil jahriyah wal khamsu bis sirriyah. Hii hadithi iliyotaja daraja 27 inahusiana na swala zile za jahriyah. Bit mwalimu. Mguu na nini? Shafaka Allah. Na video ukae uelekeze hivi. Wakasema salatu al-jahriya ndio ina daraja 27. Zile swala za siri, dhuhur, asr, daraja ni 25. Kwa hiyo kuna tofauti ya daraja mbili baina salatu al-jahriya wa salatu sirriya. Na wakasema tofauti hii inakuja لأن في الجهرية الإنصات عند قراءة الإمام والتأمين عند تأمينه. وسبب صلاة ذهيري إن تفوت بيلي أم بين تنجز زيادة فضيلة هذه بوهزي تفوت كون صلاة سيري تفوت يقوانزا كون صلاة جهرية هو تنجمازا كسكليزا كسومو كإمام. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. ويكون الاستماع على الإنصات في نفس الوقت. كوني صلاة يسيري هكونا كسكليزة ولا هكونا كنيمازة. كلا مأمومة هو أنا فنبانا نحالي يكي وتسوما سورة الفاتحة منيوي وتيتكي أمين منيوي هكونا كنيمازة إلي وسكليزة كسومو شي إمام. كوي ونكوسة زيلي فاذيلة زي الإنصات لإستماع القرآن نايلة إستماع ينيوي كوني صلاة السرية كيتو أمباتو كيبو كوني الصلاة aljahariya. Ndio maana tukapata hii ziada ya daraja. Aidha, jambo la pili lililopo kwenye as-salatu aljahariya at-ta'min 'inda ta'min al-imam ni kuitikia amin pale imam anapoitikia amin. Idha amana al-imam fa aminu, idha qala al-imam ghayr al-maghdubi alayhim wa al-dallin faqulu amin. Na yule ambaye taamini yake itafikiana, kuna malipo mengi yametajwa na mtume alayhi salatu والسلام. كوي أنا سمع كويبو هاي مابو مويل في الصلاة الجهرية هي رواية 27 تكوني صلاة الجهرية 25 تكوني الصلاة السرية. والله أعلم. أيضا كتكيالي هل يتاجون أهد العلم عليهم ورحمة الله تعالى كوني كوزي كساني هذه رواية. أنا سمع كوني حديث أبو هريرة إشارة إلى بعض الأسباب المقتضية للدرجات. كم يشري وبعضها سباب وأنبازز نبلكية وكمليف وهيزو درجة. تنوانا وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء. يعني أولي باتي إيزو درجة 20 أسباب. كنا كتواذة تنا وتواذة بزوري. ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة. كشا كتوكا كنا مسكتيني. كنا كنا شمتوه متوهو يسبقوه. الصلاة. كوي رواية هي أبو هريرة نتوليزيا ذيت في زيادة أما في إيلي وباتي هايو ماليبو إيما 25 أو 27 ونتكيو يزنغتي هايا يكيواني بموجنا إسباغ الوضو وتواذي وضو ليو تيميا ناكيوي كينا چوكوتو وكوبليكا بسكتيني ني الصلاة. هذا فنمتاج وزيادة كوان بكيلا هاتوا وتفتيوا مذنب كيلا هاتوا وتينوليوا درجة. كوي وكيكوساني نصالة ينيوي ndio unapata zile 25 au 27. Maana yake inawezekana mtu akaswali jamaa asipate hata hizo 25 akapata chini ya hapo. Na hii imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba mtu anaweza akaswali asipate kwenye swala yake isipokuwa robo, asipate kwenye swala yake isipokuwa nusu,
asipate kwenye sala yake ikatajwa nafikiri mpaka afika ushuri moja ya 10 ndio unachopata katika sala yako kwa mujibu wa vile ulivyozembea na kwa mujibu wa vile ulivyokuwa serious na jinsi ulivyojiandaa ukawa na khushu' iliyokamilika yupo atakayepata kamili huyu ndiye ambaye labda atafika 25 27 lakini wapo watakaopata 2 kwenye hizo 25 au 27 wengine watapata 3 wengine 5 wa hakadha. Kwa hiyo hapa yametajwa baadhi ya mambo ambayo yanakwenda kutia nguvu katika ule ujira na zile fadhila. Aidha, katika faida tunazozipata kwenye hadithi hizi mbili umuman, salatu al-malaika ala man salla al-jamaa wa istighfaruhum lahu wa ghairi dhalik. Malaika wanamsalia yule anayesali jamaa na pamoja na kumuombea maghfira na mambo mengine kadha wa kadha. Aidha, katika faida tunazozipata kwenye hizi hadithi mbili ni fadlu al-ijtimaa wa at-ta'awun ala at-ta'a, fadhila za kukusanyika na kusaidiana katika mambo ya ta'a ikiwa ni pamoja na salatu al-jamaa. Taban salatu al-jamaa zaidi ya hizi fadhila zilizotajwa aidha ni nukta ya waislamu kukutana, kadhalika kujuliana hali, kujua nani hayupo nani yupo, sababu wale ambao wanaswali pamoja labda msikiti mmoja ikitokea kuna mwenzao hawamuoni swala ya kwanza, swala ya pili, ya tatu, ambapo ilikuwa ni kawaida kuwa naye, inawezekana ikawa ni sababu ya kumuulizia fulani yuko wapi, mbona hatumuoni. Ni katika fadhila na mambo mazuri yaliyopo kwenye salatu aljamaa. Kwa hiyo almuhim, hadithi zote hizi mbili zinahimiza ala salatu aljamaa na zinaonyesha umuhimu wa sala ya jamaa. Na wanasema pia asili ya kujengwa misikiti ni swala za Ijumaa na swala za jamaa. Na misikiti inapokosa swala za jamaa ni kama vile inapoteza sehemu kubwa misikiti hiyo katika kuimarishwa. Tayib. Wanazuoni wamehtalifiana kwamba fadhila hizi zilizotajwa hapa ni kwenye swala ya jamaa inaposwaliwa msikitini tu, au hata swala ya jamaa inaposwaliwa sehemu nyingine. Labda mfano, tumetoka tuko nje ya msikiti, mara nyingine si mnatoka mnaenda kutembea huko Duluti sijui mbugani, imefika muda wa swala, mko nje ya msikiti, mkaadhini, mkaqimu, mkaswali jamaa. Je, hizi 27 au 25 zinapatikana hata nje ya msikiti au lazima ziswaliwe wapi? Msikitini. Kwa sababu kuna baadhi ya riwaya inawezekana zinataja kabisa msikitini, kama riwaya ya Abu Huraira, salatu ar-rajul fi jama'ati dha'f wala salati fi baiti wa fi suqi. Maana yake salatu ar-rajul fi jama'a fi al-masjid. Ndio maana huko mbele unaona wadhalika anna idha tawadda fa ahsanu al-wudu'a thumma kharaja ila almasjidi. Kwa riwaya hii inaonekana sharti kama vile ili upate hizi daraja ni uswalie msikitini, tofauti na hadithi ya Abdullah ibn Umar, salatu aljamaa afdalu min salati alfadh bi 27 daraja. Hapa hakuna msikiti, imetajwa tu salatu aljamaa. Je, ni sharti hizi fadhila uswali msikitini au jamaa tu, sawaan dakhil almasjid au kharij almasjid? Ziko kauli zote mbili za wanazuoni. Wengine wamesema hizi fadhila ni pale utakaposwali msikitini, wengine wakasema fadhila hizi zinapatikana popote. Na huenda hii kauli ya pili ikawa ndio kauli ya sawa, kwa sababu sisi umma mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hatujaikiwa sharti kwamba lazima uswali msikitini, la la la. Na katika mambo maalum tuliopewa umma mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kusihi swala popote swala itakapokudiriki. قال عليه الصلاة والسلام أعطيت خمسا أو ستا لم يعطهن أحد من الأنبياء من قبلي. أنا سيما نمبيوا مامبو متانو أو ستا من بعضي رواية هكونا يوتي كتك متومي قبل يانغو وليوي كبيوا هايو كتك هايو أكسيما وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي.
hii ardhi kwangu imefanywa kuwa ni sehemu sahihi ya kusali, lakini pia unaweza kujitahirisha na hii ardhi kwa kutayamam. Kwa hiyo mtu yoyote atakayedirikiwa na swala popote aswali. Inawezekana kwenye pirika pirika zako huko mbali na msikiti, huko nje ya mji, umefika muda wa swala, sisi ni ruhusa huko huko uliko, huko peke yako, mko wengi, mtaadhini, mtakimu, mtasali, na hiyo swala yenu inazingatiwa. Kwa hiyo ikitokea tuko sehemu mbali na msikiti, umefika muda wa swala, tunasali jamaa, na inatarajiwa madamu ruhusa hiyo ipo, basi tutapata kadhalika fadhila hizi. Tofauti na kaumu waliotangulia, wao ilikuwa haifai kuswali isipokuwa kwenye nyumba zao za ibada. Lakini sisi tunaswali popote, madamu ardhi ni safi, ni tahira, basi mtu unaswali sawa sawa mpo wengi au upo mwenyewe. Kwa hiyo mtu asipitwe na swala kwa kuwa yuko mbali na msikiti, hili litakuwa ni kosa. Idhan yurja, inatarajiwa kupatikana hizi fadhila pale watu watakaposwali jamaa, sawaan fil masjid au dakhil au kharij al masjid. قال وعنه قال أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم رجل أعمى فقال يا رسول الله ليس لي قائد يقودني إلى المسجد. فسأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن يرخص له فيصلي في بيته فرخص له. فلما ولى دعاه فقال له هل تسمع النداء بالصلاة؟ قال نعم. قال فأجب. رواه مسلم. حديث أبي بكر الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال مسلم أبو هريرة أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم رجل أعمى. سكوا جم تومي على جي ونم توم موجك بوف أم بيني ابن أم مكتوم واسمه عبد الله دوجينا معروف إلى عبد الله. Na katika baadhi ya kauli wanasema jina lake ni Amr. Katutaona katika hadithi inayokuja hapo mbele wametaja Abdullah au Amr ibn Qais. Kwa hiyo wanafikiana fi asli ya jina, lakini al-ma'ruf bi ibn ummi maktum. Huyu mtu alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, taban alikuwa ni kipofu. Faqala ya Rasul Allah. Ewe mtume wa Allah. ليس لي قائد يقودني الى المسجد. سينا mtu wa kuniongoza kwenda wapi? Kwenda msikitini. Mimi kipofu kama unavyoniona. فسال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان يرخص له فيصلي في بيتي. Kwa hiyo akamwomba mtume alayhi salatu wasalam amfanyie pesi, amruhusu awe anasali nyumbani kwake. Afanyiwe pesi yeye. Ndio maana ya ruhusa. Ruhusa maana yake ni kufanyia wepesi kwenye kitu. Asili yake ni hivi, lakini inafaa kufanya hivi kwa wepesi fulani unaowekewa. Qala farakhasa lahu, bwana mtume akamruhusu kwamba wewe ruhusa kuswali nyumbani kwako, unifanyie wepesi huo. Falamma walla, alipogeuka kama vile anaondoka, daahu, bwana mtume akamuita au akamwambia watu nitieni yule bwana. فقال له اكسما katika kumuuliza hal tasma'un nidaa bis-salati, والمراد بالنداء هنا الاذان. Je, unasikia wito wa swala? Adhana huko uliko nyumbani kwako unaisikia? قال نعم, yule bwana akasema ndio adhana naisikia. قال فاجب, kama kweli unaisikia adhana basi itikia adhana. Maki kama unaisikia adhana unatakiwa uje msikitini. Yani sina ruhusa ya kukupa kuswali nyumbani kwako madamu unasikia adhana ya sala. Hadithi hii inaonyesha umuhimu wa salatul jamaa, kiasi ya kwamba mtume alayhi salatu wasalam amekosa kumpa udhuru mtu ambaye ni kipofu na anasikia adhana ya sala, anasikia wito. Manake kama kipofu bwana mtume alayhi salatu wasalam hakuwa na dharura ya kumpa yule ambaye anaona hakika ni aula zaidi kuhudhuria msikitini kwa ajili ya
salatul jamaa. Tuunganishe na hadithi inayofuata kwa sababu ina maana hiyo hiyo. Qala wa an Abdullah wa qila Amr ibn Qais al-Ma'ruf ibn Umm Maktum al-Mu'adhdhin radiyallahu anhu annahu qala ya Rasul Allah innal madinata kathiratul hawam was-sibaa. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسمع حي على الصلاة حي على الفلاح فحي هلا. رواه أبو داود بإسناد حسن وصححه الألباني في صحيح النسائي بهذا الرقم. حديث من بوكي الإمام أبو داود كو سند سوري الشيخ الألباني أمي حسنيشا كتوكك عبد الله ambaye pia imesemekana jina lake ni Amr ibn Qais maarufu kwa ibn Umm Maktum muadhin wa mtume alayhi salatu wassalam, maarufu huyo katika waadhini wa mtume alayhi salatu wassalam, naye alikuwa anashirikiana na Bilal, kwa hiyo wote walikuwa waadhini katika msikiti wa mtume. Kwa kuna mwingine anaitwa Abu Mahdhura, nafikiri alikuwa Masjid Quba, ana mwingine wanne jina lake limenitoka. Bwana mtume alikuwa na waadhini wanne maarufu, lakini maarufu zaidi ni ibn Umm Maktum na Bilal ibn Rabah, sababu hawa walikuwa ni waadhini katika msikiti wa mtume alayhi salatu wassalam, tofauti na hawa wengine. Annahu qal, inasimuliwa kuwa huyu bwana alisema kumwambia mtume alayhi salatu wassalam ya rasul Allah, ewe mtume wa Allah, innal madinata, hakika huu mji wa Madina, kathiratul hawam, una wadudu wengi, wadudu wanaongata. Alhawam ni alhasharatul mu'dhiya, kama vile nyoka, nge na mfano wake. Kwa hiyo nasema mji wa Madina una wadudu hawa, alhawam jamu hama. والسباع نامجه بيه ونوانياما وكالي. السباع يعني الحيوانات المفترسة ونياما وكالي ومومو مناكي نكوانبا نومبا ونرهوسو نباكي نمباني كساب ميمي كيبوفو سينا وكوني ونغوزا نامجه ونوالودو وكالي ونوانياما كذلك وكالي. لابدا مفانو مبوميتو نمجيب ويالي مكالي niruhusu ya Rasulullah nibaki nyumbani. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bwana mtume akasema tasma'u hayya ala salati hayya ala falah. Je, unasikia wito huu hayya ala salati hayya ala falah? Katika riwaya maana yake je, unasikia adhana? Sababu hayya ala salati na hayya ala falah ziko ndani ya adhana. Kwa hiyo mtume kataja hayo mawili ambayo ndio wito rasmi wa kuja kwenye sala, lakini lengo lake je, unasikia adhana? Sio kwamba ikitokea labda anaisikia adhana yote lakini haya yanampita atakuwa hausiki, la, anahusika. Kwa hiyo ametajwa haya maneno kwa sababu ndio maneno yanayomuita mtu kwenye sala moja kwa moja, lakini pia ametajwa ikiwa kusudio ni adhana yote. Tasma wa hayya ala salati hayya ala falah, kama unasikia hayya ala salati hayya ala falah, fahayya hala, manake njoo, fataal, njoo msikitini kwa ajili ya kusali jamaa. Hizi hadithi mbili zote zinamhusu mtu mmoja, ni riwaya tu zimekuja tofauti, zote zinamhusu ibn Umm Maktum ambaye imma ni Abdullah au ni Amr ibn Qais radiyallahu anhu. طيب kwenye hadithi mbili zote hizi katika faida tunazopata ni taakidu salati aljamaa. Tunaona msisitizo juu ya kusali salati aljamaa na ihtimali at-ta'b al-khafif fi husulha. Lakini vile vile mtu anatakiwa ustahimili zile taabu ambazo zinastahimilika katika kuiendea salati aljamaa. طبعا kuna dharura ambazo zikitokea mtu anaruhusiwa kuacha kuswali salat aljamaa, mfano wa mvua. Katika dharura inaadhimiwa li salat aljamaa wa anta fil bait, na mvua inanyesha, hapo ruhusa kuswali nyumbani kwako. Ile mvua ambayo ukitoka basi utaroana, wanasema matarun yabullu thauba, ni ile mvua ambayo inaroanisha nguo. Ndio maana hata kwenye adhana
مؤذيني ينايلكيزوا أسيمي صلوا في رحالكم أو صلوا في بيوتكم أو مفنواكي kwa katika dharura za kuacha salatu aljamaa ili hali uko macho hujalala ni pamoja na mvua au almarad au maradhi kweli unasikia adhana lakini mgonjwa wewe huwezi ukaenda msikitini lakini kadhalika baadhi wanazuoni wanasema alkhawfu min aduwin au sab'un ni kuhofia mashambulizi ya adui au mashambulizi ya mnyama kama hii ni dharura mbona huyu bwana akasema ya rasulullah inal madina takathiratu sibaa wal hawam bwana mtume akamwambia njoo sababu inawezekana hili si jambo aghlabu katika mji wa madina labda ikitokea inatokea mara moja moja ndio maana hata wengine hawa wenye macho walikuwa wanakuja kuswali jamaa wa ila kama ingekuwa ni kitu kipo katika hali ya kawaida hata anayeona basi anaruhusiwa kubaki nyumbani kama ikitokea mtu akitoka msikitini anaenda kuswali anashambuliwa hii inatosha kuwa dharura hata kwa anayeona kwa hiyo inawezekana ibn Umi Maktum amelitaja hili labda alipo lakini ni mara moja moja sana kama diliwahi kutokea wal hukmu lil aghlab na hukmu huwa inatengenezwa kwa kile kitu ambacho kinatokea sana kwa sababu labda kama kilikuwepo kilikuwa ni kitu nadra haikuwa inatosha kuwa ni dharura ya kumfanya mtu asije kwenye salatu aljamaa aidan katika dharura ambazo wanastaji wanachuoni wanazozifananisha na mvua ni albardu shadid baridi kali ambayo inakwenda kumdhuru mtu lakini hizi baridi zetu za kawaida zinakuwa bado hazitoshi kututoa katika ule wajibu wa kuswali salatu aljamaa na wajibu huu unamhusu man sami'a an-nida bis-salah yule ambaye atasikia ule wito wa adhana huyu ni wajibu kwake kuhudhuria msikitini kwa ajili ya kuswali salatu aljamaa na kwa yule ambaye anajua msikiti ulipo na anaweza kufikia hata kama atasikia adhana anatakiwa aende akaswali jamaa tumalizie na hadithi moja kwa leo قال عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال والذي نفسي بيده لقد هممت ان امر بحطب فيحتطب ثم امر بالصلاه فيؤذن لها ثم امر رجلا فيؤم الناس ثم اخالف الى رجال فاحرق عليهم بيوتهم متفق عليه حديث ابي بكره الامام البخاري ومسلم ketika صحيح ذو من حديث ابي هريره رضي الله عنه كما تومي عليه الصلاه والسلام امسما والذي نفسي بيده na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ni mikononi mwake wa huwa Allah. Laqad hanamtu an amura bihatab. Niliwaza nilifikiria. Niliwahi kuwazimia. Yaani hanamtu ni maana qasadtu wa azamtu. Niliwahi kuwazimia na kukusudia an amura bihatab. Niamrishe pale tukuni. An amura bihatabin fayuhtatab. Niagizi watu wakalete kuni wakatafute kuni na waende kweli wakakusanya hizo kuni yani fayujma maanao fayuhtatab fayujma thumma amura bisalati fayuadhana laha kisha niamrishe iadhiniwe kwa ajili ya sala na waenda hapa adhana maana yake ni iqama sababu iqama nayo pia inaitwa adhana thumma amura rajulan fayumma an-nasa kisha nimuamrishe mtu awasalishe watu nisalishe mimi kama ilivyo kawaida ikimiwe nimuelekeze mtu mwingine apite kwa ajili ya kuswalisha watu mimi naenda wapi wakati huo thumma ukhalifa ila rijalin ukhalif bi maana atakhallaf anil mushtaghilin bis salati wa adhhaba ila al mutakhallifin anha thumma ukhalifa ila rijalin kisha mimi niache hiyo jamaa niende kwa watu ambao hawaswali swala ya jamaa wanaume fa uharriqa alaihim buyutahum ili nikiwachomee nyumba zao nilikusudia kulifanya hilo niamrishe ikimiwe apite mtu aswalishe mimi niende mtaani na kuli jingine nikiwa nina kuni nikipita kwenye nyumba kuna mwanamume hajaja kuswali jamaa anapiga kibiriti hiyo nyumba haya ni maneno ya mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi sahihi
تنجفز نيني هابا التغليظ على من ترك الصلاة جماعة من غير عذر حكم زيتو كويلي أنبايا تاتا كسوالي جماعة باسين عذر ووتي نطمع كيلو تنفاني متومي آنشي نيوة تطوالوغو واليوبون داني أنيومبا نوانواكي لابدا أبا واو سي واجب كسوالي جماعة في المساجد كويو هي نونيشا كوانهومي كسوالي جماعة نسوالي أنبالو aluna uzito mkubwa pamoja na ikhtilafu zilizopo kwa wanachuoni fi hukmi salati aljamaa wako waliosema fardhu ainin ala arrijali alahrari almuqimina ghairi almaadhurin ni fardhu ain inampasa kila mmoja kwa wanaume ambao ni huru si wasafiri na hawana dharura yoyote na katika dalili walizotumia ni pamoja na hadithi hii na hadithi ya ibn ummi مكتوم ما إليو تنقليا نواب وليو سيما صلاة الجماعة فرض كفاية كم بابا كسوالي تو بأذي واتو باسي نتوشا وليو نجيني حتى كسوالي بكياو ما فيش مشكلة ونسينا مشكلة كما جماعة يتقسكانا كبيسا مجيني لكن كما تقويب وتقوصوالي جماعة بس هي نتوشا ونسينا هي حديثي مفانو حديثي هي وليو كسوليو هابني المنافقون الذين كانوا لا يأتون الجماعة نوانا سيما صلاة الجماعة من شعائر نكت كنينبو زديني نوانا كي باتكان بعاذي تو وكفاني هيفيو تياري لنينبو ينكوا ايميشا فاني وكاز نوانجيني وكا سيما صلاة الجماعة نسنة سيو هاتا فرض صلاة الجماعة نسنة نايزي حديثي زوتي وكا سيما زي مكوجة ايزي كتكام لانغو وترغيب ورغبيشا واتو نكوا هميزا واتو kuswali na hawa akasema law kanat fardhan law salatu aljamaa ingekuwa ni faradhi la aqaba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam tarikaha bwana mtume asingemwacha salama yule ambaye alikuwa hasali jamaa lakini madamu inaonekana hakuna mtu aliyewajibishwa kwa sababu haja swali jamaa hii inaonyesha kwamba salatu aljamaa sunnatun muakkada ni sunna iliyo sisitizwa na sunna iliyo kokotezwa lakini alladhi alayhi alakthar qawli ambayo inatajwa sana ni kwamba salatu aljamaa ni wajib ala arrijal ni wajib kwa wanaume kwa kutumia dhahiri ya hadithi hizi za bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam tayib katika faida tunazopata tukiwa tunahitimisha kwenye hadithi hii ni wujub as-salaf fil jamaa wajib wa kusali kwa jamaa ايضا قد كفائده نزبات الرخصه للامام في ترك الجماعه لمثل ذلك ان روسيو امام كواچا جماعه كمفانو بالapokuwa na jambo kama hili au mfano wake kama nyinyi swalini mimi kuna jambo kidogo la kisheria pia hapa linanishughulisha inafaa sababu mtume alayhi salatu wasalam alishazimia kufanya hivyo na kilichomfanya asifanye ni kwamba hizo nyumba zina watoto zina kina mama كذلك أنا هوا هواوسيكي كوني هو ويتو صلاة الجماعة أيضا كتك فايدة نزبات تختمشنا فايدة هي نجواز تقديم التهديد على العقوبة إنفاك تنقلز أونيو قبل يكواذيبو na wanasema hikma hiyo mara nyingine onyo peke yake linaweza kutosha kuwa ni kemeo la kumfanya huyo muovu aache uovu wake kabla ya kufikia hiyo adhabu kwa sababu labda atakayefanya hivi nitamfanya 1 2 3 4 5 kwa hiyo ile tahdid na ile onyo ikawa inatosha kumfanya mtu aache kile kitu ule uovu kabla ya kufikia ile adhabu yenyewe ni aina fulani ya kulikemea jambo na kubainisha kwamba jambo hilo ni jambo ovu. Alhasil hadithi zote tulizosoma mpaka hapa zinahimiza juu ya umuhimu wa salatu aljamaa kwa lugha mbalimbali. Kwa hiyo la kuzingatia hapa ni kuzingatia umuhimu huo na mtu usikubali kupitwa na jamaa kirahisi kwa sababu fadhila zake ni kubwa na ujira wake ni mkubwa na onye kwa yule ambaye ataliacha swala hili la salatu aljamaa pia ni onyo kubwa lenye kutisha. Kwa hiyo muhim ni kuzingatia umuhimu wa salatu aljamaa na usiache salatu aljamaa bila ya udhuru wowote
ambao una uzito wa kisheria. Leo tukomee hapa insha Allah Taala, majlisi ijayo tutamalizia hadithi zilizosalia ili tuingie kwenye mlango unaofuata. Hadha wallahu taala a'lam wa ala ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, shada la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.